Kamishna Naftali amesema hayo jijini Arusha baada ya kutembelea baadhi ya vituo vya watoto. Na amesema nguvu kubwa itaelekezwa kwa watu wanaoweka urasimu katika kushughulikia watoto na wanaojaribu kuwasumbua watu wanaosaidia jitihada hizo. Ni lazima tufuate kanuni zinasemaje. Yaani muda wa kuomba kupata usajili mpaka kusajili kukamilika ni miezi miwili, yani siku 60. Kwa hili tutalisimamia. Hii huduma ni bure. Yaani anahitaji huduma ya kufanyiwa tathmini, huduma ya kushughulikiwa maombi yake, hahitaji kutoa fedha. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba kama kuna viashiria mtu kuomba fedha, wao wanatoa taarifa mapema kwetu ili tuweze kuhakikisha kwamba wale kama wanahusika na hivi vitu vinakuwa vinachukuliwa hatua mapema. Umetembelea baadhi ya vituo, umeona watoto. Na tunaona watoto wengi unaambiwa kwamba huyu labda baba yake amemkimbia, mama yake hayupo na mambo mengine. Labda kwa kutumia sheria zilizopo. Vipi tatizo hili la wazazi kupata watoto na kuwakimbia na wapo? Uko tunakuelekea, ufumbuzi wako wa kudumu pengine ukoje na mmejiandaje kuhakikisha kwamba angalau tatizo hili sheria zinatumika linapungua ama linaisha kabisa? Ni kosa kisheria. Unajua kuna wengine nadhani kwamba unaweza ukaamua kumtelekeza mtoto. Lakini sasa ndani ya sheria ilivyo ni kwamba mtu yoyote ambaye anatelekeza mtoto sisi tupate taarifa. Lakini tunajua kwamba katika jamii watu wengi hawafahamu wapi pa kwenda kupata msaada. Awali baadhi ya wadau wanaosaidia watoto wakamueleza kamishna changamoto mbalimbali zinazowakabili. Lisana yetu sisi imekwisha tangu mwaka 2015 mwezi wa 6, tuliapply mwezi wa 3 lakini mpaka sasa hivi hatujapata. Watoto wanaokaa kwenye katika kituo ni watoto ambao wanatoka katika mazingira hatarishi na magazia magumu. Hakuna mchango tunaweza kupata kutoka kwa wazazi, ndio maana tumewachukua. Kama ikiwezekana serikali itusaidie kupata angalau bima ya afya kwa kila mtoto. Tatizo hili linakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na huko nyuma, na nafikiri ni kwa sababu pia ya masuala ya kiuchumi na mambo yanayoendelea sana, mabadiliko ya kimitandao na mambo mengine kama haya. Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu na waliotelekezwa na wazazi wao, linalohusishwa na sababu mbalimbali ikiwemo ya wazazi kuendekeza anasa, ulevi, umaskini na utandawazi, changamoto ambazo licha ya serikali na wadau mbalimbali kuendelea kuzikabili, ufumbuzi wake wa kudumu bado haujapatikana. Ni baadhi ya watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki cha Neema ambao kwa namna moja ama nyingine hii ni matokeo ya changamoto zinazowakabili wazazi wao. Bila shaka jamii ikiwa tayari kuwasaidia watoto hawa, tatizo hili linaweza likapungua na watoto hawa kaishi katika maisha wanaoishi watoto wengine. Kutoka hapa katika kituo hiki cha Neema kilichopo hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.